a look at this. One, let's watch and find something that it'll hold my stomach. And the kitchen. Okay, honey. Take your time. Well, don't you leave easy bit to happen. Take your time, big boss. Whose toy is this? Yeah. Kitchen here upstairs. Hey, una nyumba kubwa. Una nyumba kubwa. Wow. I wonder if there's gas. Okay. Wow. Give me a mic. Shut up, everybody. Listen. Nishat after network by the way. Niliona umeni text. Tulikuwa unasemaje? Nilikuwa na kutext nikwambie niko na boy wangu. Acha kunisumbua. So we don't have the capacity. Viewers, let's watch this video. Nilikuwa nimeenda club. Tuko na bese zangu. Sikuwa nimebeba ID. So bonza akaniuliza. Bonza. Ikopi kitambulisho yako. Nikamuuliza kama yako na title deed hiyo club anionyeshe. Siwezi kumbuka kitu kingine kuanzia hapo. Eh. Hivyo ndo ulijipata kwa hivi. Shut up everybody. Listen. Nataka utranslate to Kiswahili. I came at 8 o'clock. Nilikuja saa 2 asubuhi. Saa? Saa 2. Saa? Saa 2. What? Hey, y'all, come look at this. Hii barabara ni one way. Na ama demo wako mbele yangu. Na kiatu yangu imeraruka hapa nyuma. Alafu ni wapite. Hai. Tana madawa. Sisi pita mademu zaidi wa nne mbele ya mbele na najua vile. Kwanza vile mademu na sororanga mtu. Hai, sisi pita. Acha nenda na pesi yao, acha nikae nyuma, acha waseme na wastop. Ndio wapita. Alafu na kwanza unapita ngai unasikia umenyamaza once. Alafu unaanza kuwatopi. Wewe. Acha nenda nishe na pesi yao mdogo mdogo. Okay. Continue. I'm recording. That's why I was recording. It's about to go down. Listen. Huyu nilimpea mechi akaamua ataperform kuliko mtu wangu. Alinipea mechi yenye hadi mtu wangu haezi nipea. Sasa nitapenda nani niache nani watu wangu? Msikue hivyo, ukipoa mechi na unajua mtu wako na mtu, msikue mnampea mechi safi yenye anaweza kosa kupoa na mtu wake. Sasa sasa mimi ndadu. Okay. Continue. Don't save me. I know what I'm doing. Achara na mimi unaniambia wewe uko nikubaya. I want to go there. I chose to go there. Whatever happens there is up to me and there. Eh? Usikuje hapo and advise. Trevor don't. Trevor. Hey, I'll come look at this. Hali ya Kenya imekuwa ngumu. Hata hivi sasa mheshimiwa ama hayati mzee Jomo Kenyatta akiinuka hivi sasa kaburini, hata mheshimiwa Rais Moi akiinuka kaburini, hata mheshimiwa Kibaki akiinuka kaburini, nafikiria watakufa tena. What? Viewers, let's watch this video. Bwana, kila siku siwezi kuwa gangster. Lazima ni simp bwana. Amerika siwezi ndanganya kila siku bwana.
Mina penda bibi yangu bwana. Wacha ni simp bwana. Wewe mzee. Mina simp. Wewe mzee. Okay. It's about to go down. God have mercy upon us. Hey, y'all, come look at this. Hey, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Hey, le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ce genre de truc là. It's about to go down. Viewers, let's watch this video. Hey, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Hey, le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ce genre de... Regardez. Continue. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Hey, le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ce genre de... Regardez ce truc là. Shut up everybody, listen. It's not paying them. Sahihi County workers wako na deni za boda boda. Thank you. Sijui watafuliza mpaka lini. Walipe boda boda. I am sure hata safari kwa wana... Wanapweka na county workers. Suu ya madeni. Let me finish. Hey, y'all, come look at this. Hey, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Hey, le monde part en couille. Non. It's about to go down. Hey, y'all, come look at this. I'll give my phone now. What did that happen? No, open that phone. No. Don't fucking knock. So don't open that phone. Open that phone. Let me give it to me. Don't open that phone. You know my phone now. Unaona nini? Hii ni chipo na sausage. Ndio hii sausage, ndio hizi chipo. Sasa nikikuja kwako usidhani ati mimi naogopa kukula. Mimi nitakula kila kitu. Kwanza nitakula yangu nimalize. Sio nifanye nikikula ndio nisipoteze appetite. Nikula yangu nimalize. Nimalize yangu. Wewe umekaa hapo unaniangalia. Nachukua hiyo hapo, naanza kukula, namaliza. Mtu nikula kule ndio nisipoteze appetite. Shut up everybody, listen. Hii barabara yetu kutoka Muhonje mpaka Webuye ni barabara ingine mbaya sana, kwa sababu iko na mtaramuko mbaya kabisa. Alafu tena sisi huku Western tuko na vijana wengi sana wamesoma. Wajaribu kuongea na kampuni, hata wakiandika kama driver watatu kwa gari moja hapa itakuwa vizuri, kwa sababu driver wengi wanaendesha gari kwa mwendo wa masafa marefu sana. Calm down. Sasa nitakana wakifika mahali wanapandisha kwa driver. Alafu hii pesa yenye serikali wanapanga mikutano mingi sana. Wanaenda kwa hoteli wanaspendi kama 5 million. Wacharipu kunde hii parapara na taraja wapanue kiasi. Okay.